Baada ya kukamilika kwa zoezi la kukabidhi kisima katika shule ya sekondari Nkungwa, safari ya matumaini iliendelea kuelekea shule ya msingi Lupepo iliyopo kata ya Lupepo mkoani Mbeya. Toto, wanafunzi safi? Safi. Maji safi? Safi. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Manase Mwipopo kutoka shule ya msingi Lupepo. Leo tumetembelewa na wageni kutoka Gwamaka Construction ambao wametuletea mradi huu wa maji ambao una hapa nyuma yetu. Wageni hao wamekuja leo kutukabidhi mradi ili tuendelee kuutumia. Kwa hiyo tunaomba utulivu wenu, muwasikilize wanasema kitu gani. Wanafunzi hoye! Maji safi? Safi! Katika eneo hili lenye historia ya kipekee ndipo Bwana Gwamaka Ambakise alipowahi kupata elimu yake ya msingi, mahali palipomlea na kumjenga kuwa alipo leo. Kupitia wawakilishi wa mkurugenzi wa Gwamaka Construction and Real Estate, kisima kingine cha maji safi na salama kilikabidhiwa rasmi kwa shule hiyo. Mradi huu ni zaidi ya chanzo cha maji, ni ishara ya kurejesha kwa jamii na kuthamini mchango wa elimu ya msingi katika maisha ya mtu. Watoto wazuri, hamjambo? Marahaba. Shule ya Lupepo, shule ya msingi Lupepo safi? Safi. Maji safi na salama safi? Safi. Lupepo safi? Safi. Jamani, mnajisikiaje kutumia maji ya bomba? Vizuri. Nawashukuru sana. Kwa jina naitwa Glory Mwaisumo, ni msimamizi wa mradi wa maji kutoka kwa ndugu yetu Gwamaka Construction and Real Estate. Tumefika hapa, niko hapa kwa muda mrefu. Tangu tumeanza huu mradi wa maji, tumekuwa kwa pamoja, japo wengine mlikuwa mnaniona, wengine hamkuniona. Lakini tangu tunaanza kujenga huu mradi wa maji, tumejenga kwa pamoja mpaka unaisha, mmeanza kutumia maji. Mimi ndo nilikuwa nasimamia huu mradi. Tunaelewana watoto wazuri? Ndio. Lakini mnatumia vizuri haya maji? Ndio. Mbona naona kama vile mnaanza kuharibu? Hamtaharibu eti watoto wazuri? Ndio. Msiharibu. Mtu aliyejitolea kuwaletea haya maji amesema hataki kuona mnaharibu ili awaletee na mradi mwingine. Tunaelewana? Ndio. Sasa tumefikiwa na wageni hapa shuleni kwetu kutoka huko Dodoma, wamekuja kwa ajili ya kuja kutembelea huu mradi wetu. Tunaomba muwasikilize na muwapokee. Tunaelewana? Ndio. Haya, asante. Ngoja wajitambulishe wao wenyewe. Shule ya msingi Lupepo safi? Safi. Watoto hamjambo? Hatujambo. Marahaba. Mambo yanaendaje? Vizuri. Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Charles Babaja. Natokea kampuni ya Gwamaka Construction Real Estate iliyopo Dodoma. Awali ya yote, ningependa nimshukuru Mungu kwa kusafiri salama kufika mahali hapa. Tunashukuru sana, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kisima hapa shule ya msingi Lupepo. Lupepo safi? Safi. Haya, asante. Watoto wazuri, hamjambo? Hamjambo. Marahaba. Lupepo oye! Lupepo oye! Maji safi na salama safi? Safi. Safi? Safi. Tunawapenda sana. Sisi ni wawakilishi kutoka Gwamaka Construction and Real Estate. Kwa majina naitwa Catherine Peter Chambo, tumetoka Dodoma, tumekuja kuzindua mradi wetu wa maji. Si mnautumia vizuri eh? Ndio. Tunawapenda sana, tunaomba muutunze sana, msije kuharibu ili tulete miradi mingine mingi sana. Wanafunzi safi? Safi. Na mimi natoka Dodoma eti? Asante. Kwa majina naitwa Isa Mwaseke. Mimi ni mtu niliyesoma na Gwamaka aliyetufadhili huu mradi wa maji. Kwa hiyo niko kumwakilisha kama mwanadarasa niliyesoma naye. Maji safi? Safi. Tena kwa majina naitwa Charles
Babaja, natokea kampuni ya Gwamaka Constructions and Real Estate iliyopo Dodoma. Tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kisima kama mnavyoona. Watoto wazuri, si mnaona? Ndio. Asanteni. Sasa naomba niwasomee basi hotuba kidogo hapa, mnikae mnisikilize. Hotuba ya shukrani imeandaliwa na Gwamaka Construction and Real Estate, sanduku la posta 673, Dodoma, Tanzania. Waheshimiwa viongozi wa shule ya msingi Lupepo, walimu, wanafunzi wapendwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa leo katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama. Naitwa Charles Babaja Njuka. Ninawakilisha mkurugenzi wetu kutoka kampuni ya Gwamaka Construction and Real Estate kwa kushirikiana na kampuni zake zingine ambazo ni Gwamaka Magari, Gwamaka Microfinance pamoja na Gwamaka Printing. Leo tupo hapa kwa sababu moja kubwa, kurudisha shukrani. Mkurugenzi wetu alizaliwa katika familia ya kawaida sana, maisha ya chini kabisa ya ukulima. Hakukuwa na urahisi wa maisha, lakini alipata nafasi ya kusoma katika shule kama hii. Hapa ndipo safari yake ya elimu ilipoanzia. Licha ya changamoto nyingi, uhaba wa mahitaji muhimu, umbali wa shule na wakati mwingine hata kukosa maji, bado aliendelea kupambana. Ndipo alipofika mahala fulani maishani akajiuliza, ni nini naweza kufanya kurudisha japo kidogo nilichopata? Ndipo wazo la kujenga kisima hiki likazaliwa. Lakini pia hakufanya peke yake. Aliwakumbuka wenzake waliowahi kusoma naye, wakaunda kundi, wakashirikiana na kwa pamoja wakaona ni vyema kurudi na kusaidia shule yao. Wanafunzi wapendwa, hii ni funzo kubwa kwenu. Haijalishi unatoka wapi, unaweza kuwa mtoto wa mkulima, mfanyabiashara mdogo au mzazi mwenye kipato cha chini, lakini ndoto zako ni halali. Usikate tamaa, soma kwa bidii, heshimu walimu wako, na kumbuka siku moja unaweza kurudi hapa ukiwa msaada mkubwa kwa wengine. Kwa upande wa mkurugenzi wetu, hii sio mwisho. Ana ndoto ya kuendeleza kusaidia kujenga madarasa, kuchangia madawati na kushirikiana na uongozi wa shule katika maendeleo zaidi. Anaomba tu ushirikiano wenu, walimu na uongozi. Msitupokee pale atakaporudi, msisite kutupokea pale atakaporudi tena na mawazo mengine ya maendeleo. Mwisho, tunatoa shukrani kwa uongozi wa shule kwa ushirikiano wao na kwa wanafunzi kwa nidhamu yetu. Mungu awabariki sana na Mungu aibariki shule hii. Asanteni kwa kunisikiliza. Furaha ilitanda miongoni mwa wanafunzi, walimu na jamii kwa ujumla. Wanafunzi walionyesha bashasha kubwa, wakipata matumaini ya mazingira bora ya kujifunzia. Upepo safi. Safi. Kwa majina naitwa Juliet Rameki Malema, natokea kitongoji cha Nsanga, kijiji cha Ibililo. Tunashukuru Gwamaka kwa kutuletea mradi wa maji. Kwa majina naitwa Advice Manuel Ezekia, nasoma darasa la 7, natokea kitongoji cha Ibililo. Asanteni kwa kutuletea mradi wa maji. Walimu nao walieleza shukrani zao kwa msaada huu muhimu uliokuja kwa wakati muafaka. Lupepo safi. Safi. Mimi kwa
niaba ya shule ya Lupepo, kwanza napenda kushukuru kwa ajili ya kupata mradi wa maji. Niseme kwa namna moja au nyingine tumefanyia kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Ni kweli maeneo yetu hapa yana maji yamezunguka, yako karibu, lakini maji yenyewe sio salama. Na hawa watoto wetu walikuwa wanakunywa maji ovyo tu bila kujali usalama wao, walikuwa wanakunywa tu alimradi. Sasa tuliposikia kuna mdau ambaye ni kijana wetu Gwamaka anatuletea mradi, tulifurahi sana. Tuliona ni kama kitu fulani kama tunaota vile. Niseme kwa kifupi tunashukuru sana na Mungu amzidishie alikotoa na zaidi na zaidi. Na tunapenda bado tuna uhitaji wa mambo mengi. Kwa sababu yeye alisema hapa anajua situation halisi za hali ya kwetu kwa huku. Nadhani atukumbuke na zaidi na zaidi. Niseme kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tuna uhitaji na kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana kwa maana ya maji ya bomba. Vijana nyewe wanafunzi wa shule ya Lupepo, huu mradi ni wa kwetu. Unanisikia? Walinzi ni sisi wenyewe. Tusitegemee sisi tutatafuta mlinzi wa kutoka wapi, sisi wenyewe. Tutunze mradi huu, tutumie sisi wadogo zetu na wengine watakaokuwa hata miaka 10 na zaidi inayokuja. Lupepo oye! Nadhani mmenisikia, mradi ni mali yetu. Tutunze kwa nguvu zote. Asiweko mtu ambaye atakuja kutaka kutuharibia. Tunaelewana eh? Ndio. Asante. Jamii inayozunguka shule hiyo nayo ilishiriki furaha hii, ikishuhudia mabadiliko chanya yanayoletwa na uwekezaji katika huduma muhimu kama maji safi na salama. Mimi ndugu yangu Gwamaka kwa sababu namfahamu vizuri na alikuwa rafiki yangu sana. Sema tu hapa katikati kwa sababu kila mtu unajua anapita kwenye maisha. Mimi bwana, kiufupi I'm proud of him. Yaani kwanza nimeshangazwa sana. Najua mimi sikuwepo huku muda mrefu, lakini nilivyorudi kwanza nilipitaga hapo nyumbani kwa mazingira tu kwa sababu kwao napafahamu vizuri. Nikaambiwa Gwamaka ndo amebadilisha hivi. Sikuamini kwa kweli. Na baadaye hadi nilimpigia simu naye nikasema mwanangu nashukuru sana na Mungu akujalie. Kama kweli umekuwa hivi na nyumbani umeweza kupabadilisha hivi, nashukuru sana. Kwa hiyo namshukuru sana na najivunia yeye ametufanya yani awe mfano kwetu. Kwa hiyo tunapambana pia hata kama tulikuwa naye, lakini sasa tayari zilikuwa tunapambana tuwe kama yeye au tuwe zaidi kama yeye, na ametupa influence kubwa ya kufanya lolote katika jamii endapo tukapata kitu chochote. Najua kuna kitu unaweza kuwa unatamani lakini huna uwezo wa kukifanya. Nafikiri maana yake hiyo ni ndoto ambayo alikuwa anaishi na ndio maana baada ya kupata chochote akaona afanye. Kwa sababu ni kweli sisi pale shuleni ilikuwa changamoto kwa sababu maji tulikuwa tunategemea ni mto Kiwira ambao si salama kwa sababu unakotokea huko umepita kwenye jamii nyingi, kuna kila takataka zinazotumika, na ndio maana ameona kwamba kunusuru hali ya afya ya watu, ndio maana ameamua kuleta maji ambayo ni safi na salama. Hii sio tu hadithi ya kisima, bali ni hadithi ya uwajibikaji, shukrani na dhamira ya kubadilisha maisha ya wengine. Mimi kwa majina naitwa Robson Mbarase. Mimi Gwamaka ni rafiki yangu na pia ni classmate. Nimesoma naye Mkunga Sekondari tangu 2008 mpaka 2011. Baada hapo yeye akaenda chuo cha Musti Mbeya mjini na mimi nikaenda Itende Sekondari. Baada hapo nikaa na mahusiano naye, bado tunawasiliana vizuri. Nikawa namtembelea kule anakoishi geto kwake, tunapiga story, lakini bado kijana wangu alikuwa na changamoto ya maisha kidogo. Hasa mara wazazi kidogo maisha magumu, nini na nini wameuza vyote, sina kitu chochote cha maisha. Nikasema mwanangu, vumilia, usijali, hakuna mbinu nyingine, tutafanyaje? Akasema ngoja nifanye mbinu zingine. Akajaribu kuwaomba wanafunzi, akawa anafundisha tuition pale nyumbani alipopanga pale. Kwa anapata ada kwa kupitia maisha ya staili hiyo. Ila nyumbani ameshauza kila kitu, hakuna kitu kingine. Na watu wanajaribu kumpiga maneno kwamba sijui umeuza kila kitu, lakini maisha Gwamaka mwenyewe yupo tu, hajapata ajira, hajafanyaje. Lakini kijana wangu akajitahidi kugangamaa kwa kutumia kila mbinu ya maisha yote ile ili aweze kupata. Ndo kwa mfano akaanzisha tuition pale Mbeya mjini. Kwa hiyo ikawa inamsaidia
hadi kusoma civil engineering pale Mbeya mjini. Ila baada hapo sasa sijajua ndugu yangu alienda wapi, na mimi tukapotezana, na mimi nikaendelea na vyuo vingine huko, nikaenda kusoma Mkwawa pale. Kwa baada hapo tulikuwa tunawasiliana mwishoni sasa niko wapi, niko Dodoma, niko wapi, lakini kiuhalisia sijajua alienda kupiga mishe gani zingine. Lakini kwa juzi nimejaribu kuongea kwenye mambo ya mikakati ya mradi wa kuleta mradi hapo Mkunga. Sisi kama classmate akatujulisha, akatuambia tunafanyaje, tukaorganize kwamba tunachanga vipi. Basi tukaingia tukachanga. Ndio hivyo mradi wetu kama maji ulivyokamilika pale Mkunga na Lupepo pale. Lakini yeye ndo aliyefanya nguvu zaidi mpaka mradi ukasimama. Sisi kama ni assist tu, kwa sababu na sisi bado tunaendelea kujitafuta. Kwa jamaa yetu tunampa big up sana kwa kile alichokifanya pale Mkunga Sekondari, kwa sababu ameweza kuwasaidia kuatua ndoo wale watoto pale Mkunga. Mimi mwenyewe ndio maana nikarudi pale Mkunga kujitolea ili niwasaidie wale watoto. Lakini changamoto ya maji ikawa ni ile toka mwanzo tulivyokuwa tunaanza kusoma na Gwamaka pale sekondari Mkunga Sekondari. Lakini alivyokuja Gwamaka kaiona hiyo changamoto, basi ameweza kuitatua kwa 100% katika kwenye swala la maji. Mwenyewe nipo pale nimeona watoto hawahangaiki kwenda kuchota maji Simtoni, mara shangaa kipindi cha mvua maji yamechafuka. Sasa watoto wanakulaje chakula? Wanaanza kupata kwenye visima sio changama na maji yamekauka. Wanafunzi ni wengi. Kwa sasa Gwamaka alichokifanya hicho, alifanya kitu kikubwa sana. Namshukuru sana kwa alipofikia hapo ndugu yetu Gwamaka. Tunaishukuru sana. Kwa kweli Gwamaka amefanya kitu kikubwa sana kwa pale Mkunga. Na jina moja nilikuwa nao la utani kwa naita Mabadre. Nilikuwa namuita Mabadre. Mabadre yani mtu yule ambaye anasema nini hapendi kujikweza, anasema Mabadre. Asilimia kubwa hii Gwamaka sifa yake kubwa alikuwa hapendi kudharauliwa. Hataki mdharau. Kimdharau sasa Gwamaka mtakosana. Alikuwa hapendi utani kivile, utani labda uongelee utani kwenye uhalisia. Yani utani kwamba huyu jamaa anatania, lakini ukiongea kwenye utani unaenda kwenye lengo lenyewe kwenye uhalisia wake, alikuwa anakataa. Labda utani wewe unamtania kile kitu ambacho hayupo kwenye ile hali ndio unamtania, lakini kama kwenye uhalisia wa maisha yake unamtania, alikuwa hapendi hicho kitu. Alikuwa anapenda sana uwe mkweli. Ndio maana hata yeye mwenyewe akienda nyumbani kwao anaongea uhalisia kwamba bwana, mimi ada nimeishiwa kiasi hiki, naomba mnisaidie. Sina namna nyingine. Kwa mzazi ndio maana anaamua jukumu la kufanya nini, la kuuza nini hilo shamba si nini na nini. Japokuwa katika jamii unavyojua, jamii walilaumu sana kwamba siji nini Gwamaka anauza tu mashamba, hatuoni hajapata hata kazi ya nini maisha nini na nini. Lakini kwa kijana akajitahidi akavumilia hivyo. Lakini mimi ninachomshukuru kijana wangu Gwamaka, alipopata mafanikio hajasita kurudi kusaidia nyumbani. Nimeona nyumbani changes alizozifanya pale kwao. Kajenga, kafuga vizuri, mashamba aliyouza kipindi hicho kayarudisha. Nimeona amerudisha kutosha pale. Karudisha, yani kawa anawalipa wale. Sio kwamba anarudisha kwa lazima, anakubaliana nao kwamba ni shilingi ngapi, akinegotiate akikubaliana basi anawalipa, shamba linarudi ndani ya mzee, inakuwa chini ya mzee. Kwa baada hapo japokuwa kuna sio kwamba amerudisha yote mashamba kama alivyokuwa, kuna wengine ni wagumu waligoma. Na kingine akajua si Gwamaka iko vizuri kimaisha, basi wanapandisha bei, muda mwingine wanampandishia kwamba nunue hivyo, lakini Gwamaka kwa sababu naye anajua bei za kule kwetu nyumbani mashamba ni kiasi gani. Kwa mtu akipandisha makusudi tu anajua tu huyo hapa ni makusudi anataka kunikomesha, anachana nalo. Ila yeye kwamba wafurahishe wazazi wake, anaweza kaenda kutafuta shamba lingine jirani na wapi na pale nyumbani, kwamba wazazi basi muendelee kukatakata hapo. Kwa ninachomshukuru sana kijana.